Kocha mkuu wa kikosi hicho XABI ALONSO, nyota zamani wa Real Madrid Football Club, na ni nyota ambaye alitumikia pia timu ya taifa ya Hispania kwa mafanikio makubwa sana Hispania katika enzi ambazo ilikuwa ni ya moto kulikweli. So far so good, ni nyakati pia nzuri kwa upande wa kikosi cha Bayer Leverkusen mara baada ya kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka pale nchini Ujerumani, nazungumza Bundesliga, kitu ambacho ni kizuri kulikweli. Ni nyakati nzuri, ni nyakati ambazo pia ni experience ya kutosha, ingawa kuna changamoto kubwa katika masuala ya mpira. Inawezekana pia kinachoonekana msimu huu ikawa ni ngumu kukiona katika msimu ujao wa mashindano, na huu ni uhalisia na ni kitu ambacho kimetokea na kinaendelea kutokea katika of course timu nyingi tu. Tunatambua Napoli walichokifanya msimu uliopita. Napoli Football Club iliweza kutoa kombe la Serie A, lakini kinachotokea msimu huu ni vitu ambavyo ni of course ni undescribed, of course ni